See, maisha haya bwana. Maisha haya ni hatari sana. Yani kiangazi hiki, chote hiki, tumesha lima mazao yetu, shambani yanakauka. Si tutaishije mwaka huu? We mama sina mali. Mama sina mali. Mume wangu. We hicho chakula kinakuja saa ngapi? Mume wangu naleta jamani, mama eh? Kuwa mvumilivu. We hujui kwamba nimekuoa hapa kwa ajili ya kunihudumia. Eh? Mimi nimekuleta hapa kwa ajili ya kunihudumia. Unapika masaa mangapi? Mume wangu jamani. Eh? Mimi natakiwa niwe kwenye vikao bwana. Ulitambui? Naaga basi mume wangu. Eh. Hey. Lazima mzee hudumiwe bwana. Ehe. Leo umepika nini? Mume wangu. Taratibu basi, ni chako. Mimi na haraka zangu bwana. Kuja basi ni tumtolepo na mtoto. Sina mali. Inatakuwa kwanza unamkaribisha mzee. Mume wangu. Hivi unanielewa lakini? Mume wangu. Lakini mume wangu. Shiko mama. Shiko baba. Alafu na wewe. Baba. Ehe, umetoka hapo sasa hizi? Nilikuwa shule. Shuleni unafanya sasa hizi umecholewa hivi? Baba nilikuwa nachora cheki mama, ona mama. Nilikuwa nachora. Mimi mchoraji. Jamani. Ina maana sisi tunakupeleka shule kwa ajili ya kuchora chora hivi vidudu, si ndio? Lakini mwalimu aliniambia nikiwa mkubwa nitakuwa mchoraji, nitakuwa na. Alafu usituchezee. Lakini mume wangu amejitahidi. Ni kumpongeza sio kumkasha tamaa. Alafu usinipande kichwani. Mwanangu, kabisha nguo ule afu ende nikafuatia maji sana. Ah, hebu ngoja. Ale nini? Ale amefanya kazi? Mume wangu, kusoma na kwenye kazi. Usome ni kazi? Eh? Inasaidia nini? Mimi nimeishia darasa la 4. Nimekuoa na nina mtoto. Alafu unasema nini? Lakini hakuna kula mpaka ufanye kazi. Asiyefanya kazi na asile. Mume wangu. Mume wangu mtoto ana njaa. Ana njaa nini? Amefanya kazi wapi? Lakini mume wangu, kuchona kuni kazi lakini mume wangu. Ni kazi. Ah. Mume wangu basi tule wote na mimi. Wewe ni msaidizi wangu. Wewe unatakiwa upige mimi nile. Wewe nitakuwa ule jikoni huko. Mwanangu. Ah, mimi nafuata. Hakuna kunungunika hapa. Mwanangu nimekutunzia. Haya. Janifiche chakula cha mwanangu atakula hata baadaye maana huyu viatu unavua. Mama! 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 Mwanangu! Mama! Mwanangu! Mwanangu! Wewe nini? Mama! Mwanangu! Mama! Mwanangu! Mbwa! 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 Mbwa amefanya nini? Mbwa! Mbwa, umefanya nini hapo? Umefanya nini? Hebu sema haraka. Mbwa, kila jioni. Mbwa amefanya nini? Mbwa ameniumba. Mbwa kwa jirani kule. Kwa nani? Kwa kina Joni. Kwa kina Joni? Hebu subiri, subiri. Naenda huko huko. Mwanangu. Mambo gani haya? Mwanangu basi kwa mzuri mwanangu basi. Mwanangu pole. Hebu twende, twende. Sawa, sawa. Unaona? Tulia mzee, tulia basi. Tulia basi tumsaidie mtoto. Unaona? Sina mali, pole, pole baba, pole. Jamani. Pole. Mzee, hebu punguza ubishi wako mzee wangu. Mtoto ameshaumia, tuangalie jinsi ya kumsaidia hapa. Tumsaidiaje sasa? Baba. Mimi nitamaliza kila kitu. Naomba tumbebe mtoto tumpeleke hospitali. Tumpeleke hospitali una pesa za kumpeleka hospitali? Ninazo mzee, ninazo. Leta. Nataka tumpeleke tu mtoto. Nasema hivi sio mtoto wako, huyu ni mtoto wangu. Leta hiyo pesa, mimi nitampeleka mwenyewe hospitali. Sasa hivi lakini sasa hivi. Alafu tulia. Usimpe aweze. Leta pesa hiyo. Hizi hapa. Hizi zinatosha? Zinatosha mzee wangu, tuende tupeleke. Haya, subiri. Mwanangu
Amka twende hospitali. Amka mwanangu. Ai wewe nenda, nenda kwenu. Tumpeleke sasa hivi. Umpeleke na nani? Nakwambia ni mtoto wangu nitampeleka. Haya. Ondoka. Mwanangu amka twende hospitali. Ondoka. Sasa sikiliza, Hebu tulia wewe. Sasa sikiliza. Subiri sasa. Unaona huu mti? Sikiliza, unaona huu mti? Hii ndio dawa kila kitu. Hebu tulia. Tulia. Sasa hapa napona, hii ndio dawa hii. Sasa sikiliza. Wewe kwanza umeshakuwa, hebu nyamaza. Sikiliza na wewe mama. Mimi naondoka. Unanielewa vizuri? Naondoka. Nitakuja baada ya muda kidogo. Mangu, baada ya kupata hela unaondoka, unamwacha. Anza kumlea huyo mtoto hapo. Mimi hiyo dawa mimi naiamini. Wala hakuna shaka lolote. Mama. Wala mna shaka, endelea kumlea kidogo huyo mtoto. Yaani mangu, najua tu hizo ni pombe. Ukipata hela ni pombe tu. Uwaza hata wengine. Mwanangu basi. Mwanangu tule hata kidogo mwanangu. Sikaze mwanangu ndio hata kidogo. Mama naumia. Basi mwanangu. Mwanangu, jikazo ni kidogo sana mwanangu. Mimi nitakuja niliue hilo limbwa. Basi haya. Kidogo. Jikaze mwanangu, jikaze. Jikaze hiyo dawa ifanye kazi sana mwanangu. Nilale tu. Usilale bila kula mwanangu, utaugua zaidi. Basi. Ana mama. Mwanangu. Usijao utakuwa sawa sawa. Sawa mwanangu. Jamani ya maisha mimi. Hata kama ni kunitolea mali kiasi hichi jamani, sio kwa kunitoza mwanangu. Mungu, ni asubuhi sasa. Mume wangu hajarudi. Hajui mtoto anaendelea vipi. Sasa nianze na kipi? Mume wangu kweli hakurudi kweli? Jamani, wanaume wengine wakipata hela. Milango yote nilifunga, labda sio hapa. Bona kama mbwa humu ndani. Na nilifunga milango yote. Afu tubadi kwa mwanangu. Mwanangu. Tanji bibulesha jilaniwe. Maisha mashenzi jilaniwe. Tanji bibulesha jilaniwe. Wewe mama. Hebu sikiliza, mbona uko kama kuna kadogi kanalia? Hako kadogi kametoka wapi? Mangu, mtoto analia mama. Sauti ya dogi. Kuna kadogi. Mama Sande. Abe mangu. Nashukuru yule mbwa bwana, tulifanikiwa kumuua. Lakini mume wangu? Naam. Yule mtoto hata simuoni, uko wapi siku hizi? Hata mimi sijamuona ni siku kadhaa sasa. Basi tuna tukamuone mume wangu.
Eh, ni kweli imeshakuwa muda sijamuona akipita hapa aende shule. Hebu tuende tukamuone leo. Twende mapema. Odi jirani. Arimu. Asante. Jirani kanibudi. Kadogo dalia kama mbwa. Una kadogi hapa, kadogi. Jirani. Kadogo dalia kama mbwa. Kwanza mkumbeka hospitali mtoto. Mama angaliti kwa raza nesiale na wiki nzima kwa mbwa. Basi tumpeleke hospitali. Shemeji ngoja tumbebe tumpeleke hospitali. Pole ni sana japo. Kwa nini hamkumpeleka hospitali? Mbwa ni mpaka sijima dawa gani amitisha mbwa. Ah, pole ni jamani. Hiki ni kichaa cha mbwa. Kadogi. Habari za saizi? Salama dokta. Na dokta, ripoti yako ipo tayari. Naweza ukaangalia hapa. Jikaze. Jikaze sina mali. Ah, sasa. Jikaze sina mali. Jikaze. Mbona ile ngonjo nyingine uko dini? Ah, sasa. Tusaidieni jamani. Shika. Mwongezeni dini, mwongezeni. Saidieni jamani. Pole jamani, ndugu zangu. Pole. Naomba niweze kubaki na mtu mmoja aweze kuniambia mtoto ana shida gani. Hapana, ngoja nikusaidie. Ngoja nikusaidie shemeji. Sawa mama, naomba niweze kusubiri hapo nje. Ngoja nikusaidie. Na, mimi niambia mtoto ana shida gani. Kwa kweli daktari, huyu mtoto aling'atwa na mbwa wiki kadhaa zilizopita. Na kwa bahati nzuri nilifanikiwa kuwapa pesa ili wampeleke hospitali, lakini kwa bahati mbaya hakumpeleka. Ndio, na huyo mbwa wako alikuwa mpata chanjo? Kwa bahati mbaya nilikuwa bado sijampa chanjo. Basi tunalishukuru. Na amekufa. Subiri tunashuhudia. Haya. Jirani mwanangu, jirani mwanangu, jamani. Pole. Mwanangu. Atakuwa sawa shemeji. Mwanangu ndio kama mbwa jamani. Atakuwa sawa. Ona lilia kadogi. Mwanangu kadogo kaja jote sawa. Leha dogi. Ndio dogi mbona wanangu. Eh Mungu wanangu jamani. Jamani. Sasa bana naweza kuchukua sindano usingizi hapo. Kusana usingizi. Sawa daktari, sawa. Ndaka 20. Naomba ndugu wa mgonjwa aje. Tuko. Sawa. Naam daktari, tunakusikiliza. Ndugu zangu. Kwa nini nimeweza kumchelewesha mtoto hadi kuweza kufika katika hali hii? Huwa tunachukulia mambo haya kwa ni kitu cha kawaida tu. Mgonjwa ameweza kumleta ni mgonjwa ambaye ana kichaa cha mbwa. Na hata katika sali yetu hapa tumeshapokea zaidi ya wagonjwa wengi ambao wamekuja wakiwa na ugonjwa wa malaria, wakiwa katika hali mbaya. Wakati wanapougua wanaona tu ni kitu cha kawaida. Lakini madhara yake ni makubwa sana. Ugonjwa wa kichaa cha mbwa ni ugonjwa ambao ni hatari sana. Na hata shirika la afya duniani WHO imeweza kutenga siku maalum tarehe 28 mwezi wa 9 kwa ajili tu ya kuweza kuelimisha ndugu zangu. Na pia ikiweza kushirikiana na wataalamu wa afya moja na serikali,
kuweza kuelimisha jamii juu ya madhara yatokanayo na ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Namna gani tunaweza tukaepuka ni kuweza kupatia mbwa wetu chanjo ili kuweza kuepuka haya na kuweza kudhibiti mbwa wanaozurura ovyo. Ndugu zangu. Naam daktar, nasikitika kuambia jambo hili. Kwa mgonjwa mweza kumleta amefariki dunia. Poleni sana ndugu zangu. Poleni sana. Naomba niweze kutoka hapo. Asante daktar, asante. Pole shemeji, pole sana. Pole sana shemeji. Una nini? Kuna nini? Nesi. Bona si mwache, mwache tu, mwache, mwache. Ngoja mwanamke mwenzia mbebe. Tuende mzima sana. Anataka tena uje uzito kwani?